Je, unajua tofauti kati ya roho na nafsi? Dini nyingi hutumia maneno kama roho au nafsi kana kwamba yana maana moja, na kumbe sivyo kama inavyodhaniwa. Maandiko ya vitabu vya Mungu yanaweka mstari wazi kati yao, na mara tu unapoelewa tofauti hiyo, utaelewa kwa nini baadhi ya mapambano katika maisha yako hayabadiliki kwa njia unayoendelea kuombea. Neno la Mungu ni kali kuliko upanga wowote wenye makali ya pande zote mbili, likichoma hata kufikia kutenganisha nafsi na roho vinaweza, jambo ambalo linamaanisha havikuwa kitu kile kimoja. Biblia inafunua kwamba mwanadamu ameumbwa kwa sehemu tatu. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Roho yenu yote na nafsi na mwili vihifadhiwe bila shaka. Sehemu tatu, si mbili, na kila moja ilitolewa kwa sababu. Mwili unakuunganisha na ulimwengu wa kimwili. Unaona, unaonja, unagusa, unarudi mavumbini. Nafsi ni sehemu yako inayokuunganisha na wewe mwenyewe, akili yako, utashi wako, hisia zako, sehemu inayofikiri, kuamua, kuhisi, kukumbuka. Nafsi ni wewe ulivyo kama mtu, lakini roho ni ya kina zaidi. Roho ni ile sehemu yako inayounganishwa na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo kinaandika hivi: Bwana akapuliza puani pake pumzi ya uhai. Maandiko yanafunua kwamba Mungu hakumpa mwanadamu mwili na nafsi tu. Alipuliza kitu kutoka kwake mwenyewe ndani ya sehemu ya ndani kabisa ya mwanadamu. Hii ndio sababu Yesu alimwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili. Hakuwa akizungumza kuhusu mwili, hakuwa akizungumza kuhusu nafsi. Alikuwa akizungumza kuhusu sehemu ya mwanadamu iliyokufa bustanini siku ambayo Adamu alianguka, yaani roho. Wakati mtu anapozaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu huingia katika roho ya mwanadamu. Warumi inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Roho kwa roho, si nafsi, si akili, roho. Na hapa ndipo waumini wengi hukwama. Roho inaokolewa mara moja, lakini nafsi lazima ifanywe upya polepole. Warumi 12 inasema, mgeuzwe kwa kufanywa upya kwa akili zenu. Roho yako iliokolewa siku ulioamini. Nafsi yako inaokolewa kila siku unapokwenda pamoja nayo. Ndiyo maana roho iliyozaliwa mara ya pili bado anaweza kupambana na wasiwasi na kupigana na mawazo ya zamani. Roho iko hai, lakini nafsi bado inafanywa upya. Mungu atupe mwisho mwema na roho njema kama Nabii Daudi kuyashinda majaribu. Like kisha follow Prince Techniques, halafu andika comment amen kama umependa funzo la leo.